Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu, tumemshukuru Mwenyezi Mungu kwa maana ya tumemaliza mechi salama. Hajapata serious injury mpaka sasa hivi. Lakini kwa jumla mechi ilipoanza katika kipindi cha kwanza ilikuwa vizuri, ilikuwa fair play sana, lakini baada ya kupigwa red mchezaji wetu kibobea, ni red ambayo hatujatarajia kwa sababu kapigwa red katika mazingira ambayo sio foul ya red. Kwa maana hiyo tunaweza kusema kwamba referee naye vile vile amejaribu kutudhoofisha kumpa red card Kibo kwa sababu haikuwa red card. Sasa I don't know kitu gani kimeendelea, lakini tumeona wazi wazi kwamba kilichofanyika referee hakuweza kutafsiri sheria 17 za mpira. Lakini kwa ujumla mechi ilikuwa nzuri, tulikuwa tunashambulia baadhi ya time, lakini baadhi ya time na wao wakitushambulia. Unajua unapopungua mchezaji mmoja, kwa hiyo unatakiwa ufanye kazi ya ziada. Tumejaribu kufanya substitution katika kipindi cha pili katika eneo la katikati, tumejaribu kutia striker, lakini bahati haikuwa yetu. Na tunaweza kusema kwamba leo mechi tumeipoteza, na tumepoteza kwa maana ni mchezo, lakini bado tuna nafasi ya kuweza kujiandaa na mechi inokuja, na inshallah mechi inokuja biidhnillah tutashinda na tutakaa katika situation nzuri. Sisemi kwamba walikuwa wametuzidi kiasi kikubwa sana, lakini unajua unapopungukiwa na mchezaji mmoja ambaye wa strikers, definitely ni kwamba lazima kuna baadhi ya maeneo vile vile utaweza kulose. So tumeshindwa kulose, tumeshindwa kukaba katika maeneo, lakini pia wazaji wetu walikuwa wamepoteza ile energy ya kwenda kustrike kwa sababu walikuwa pungufu kule mbele. So kwa upande mwingine kwamba naweza kusema wazaji wetu wamecheza vizuri, lakini baadhi ya mistake ambazo zimefanyika tumeweza kucollect baadhi ya mistake. Naamini kwamba tutakapokwenda katika kipindi katika mechi ya tatu hiyo tutaenda kurekebisha ambayo yalitokezea, lakini kiujumla sisi kwa upande wetu hatukufurahishwa na uamuzi ambao ulitokezea leo, kwamba hatutaki kuzungumza swala la referee, lakini wazi wazi wamekuja kwa maana ya mipango maalum. Kwa hiyo waliona wameona, walikuwa hawajaona wataona. So bado tuna fight. I hope kwamba mechi kwetu sisi bado mechi ziko nyingi, na imani yangu kwamba tutashinda.